Hello guys, karibu sana kwenye darasa langu la WhatsApp. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni ajira. Leo nakwenda kukuonyesha mwongozo wa mwanafunzi wangu, mrejesho wa mwanafunzi wangu anaitwa Tunu Mtuta Aloyce. Ngoja tumsearch hapa kutoka Tabora. Tabora, yeah. Ngoja tumsearch hapa ni Tunu Mtuta Aloyce kama huyu hapo unavyoona hapo. E bana, huyu mama nilifahamiana naye muda mrefu sana. Ni muda toka darasa hili hapa namba 10. Ngoja tukaliangalie darasa namba 10 limeanzishwa mwaka gani. Darasa namba 10 limeanzishwa 2021 mwezi wa 3 tarehe 17. Huyu mama nilifahamiana naye nikiwa naanzisha hili darasa namba 10. Ni muda mrefu kidogo mwaka jana. Ila pia ni yupo kwenye darasa langu la sabuni za tiba. Ngoja tukaangalie hilo darasa la sabuni za tiba hili hapa. Hili ndo darasa la sabuni za tiba. Darasa hili limeanzishwa mwezi wa 5 tarehe 26 2022. Hili ndo la karibuni. Pia bila kusahau Madam Tunu Mtuta Aloyce huyu hapa, ngoja tumwangalie. Bila kusahau aliwahi kununua vitabu vyetu soft copy, alinunua jiandalia ajira, iki cha sabuni, alinunua cha usindikaji, alinunua cha sabuni za tiba. Umeona? Hivi ndo list ya vitabu alivyonunua, ila pia tushie kumfundisha sabuni, alituma na mrejesho wa sabuni. Yeye mwenyewe ni huyu hapa kama unavyojionea kwenye hapo picha. Huyu ni yeye na hizo ni sabuni zake. Umeona? Ngoja tuangalie moja hadi nyingine. Hizo ndo baadhi ya kazi zake za sabuni huko aliko Tabora. Ngoja tuende tukasome hapa, akasema matunda ya elimu yako haya. Hizi ndo baadhi ya kazi ambazo alizonazo yeye. Nadhani unaziona hapo. Hizi ndo sabuni ambazo anatengeneza mwanamama huyu kutoka Tabora. Nadhani umeona hiyo kazi iliyopo hapo. Chatting nikamchati, umetisha sana, ongera sana, kazi. Akajibu, bila wewe nisingefikia hapa. I say, nikamjibu nimefurahi sana. Nikasema ninaweza kuwa mchoyo bila kujibu, bila kukuonyesha jinsi gani watu wanafaidika na elimu yetu ya online kama Madam Tunu alivyofaidika kutoka kwetu Sunrise. Karibuni sana Sunrise kujifunza kwetu, karibuni kujiunga madarasa yetu ya WhatsApp, utajifunza mambo mbalimbali. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni ajira. Hongera kwa Madam Tunu Mtuta Aloyce kutoka Tabora, umewakilisha vyema Sunrise maeneo ya hayo ulipo. Je, unahitaji kujiunga? Ingia kwenye description, utakuta link au namba yetu ya WhatsApp. Niambie unahitaji kujiunga na darasa la WhatsApp la sabuni au la kitu chochote ambacho unakihitaji. Karibu sana kujifunza kwetu Ujasiriamali ni ajira. Kipato chako, ujuzi wako, kipato chako, chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida.